Hi. Here's the cleaning process of my couch. So, my son amekuwa akienda nje, anacheza kwa mchanga, then hiyo uchafu yote analeta kwa viti. Zinahitaji thorough cleaning. Imagine meka omo na ile jiki ya colors. So na scrub na hiyo kabrush so that nitoe the excess uchafu na pia stains zile zimekwama. Then I come in with Ashtonish carpet and upholstery cleaner. I spray throughout, paying attention kule kuna stubborn stains. Next step ni ku disinfect. Then na rinse na maji safi. After that nita vacuum the couch. Almost maji yote. This way itavuta almost all the water yenye nimeosha nayo yenye iko huko ndani. Hii kazi sio rahisi, but someone has got to do it. After nime vacuum kabisa, then naita my clan. Wananisaidia kuzitoa nje kwa jua ziende zikauke. So ndio hizo hapo nje zinakauka. Jioni tuzikalie. So that's it. Super clean. Hakuna hata stain moja.